Neno langu la mwisho, ningependa kuwaomba viongozi wa vyama vyote vya upinzani tarehe 27 kuwe na maandamano nchi nzima. Hili ndo neno langu. Tarehe 27 tuweke maandamano nchi nzima. Wao wapige kura, sisi tuko mtaani. Hili ndo neno langu la mwisho. Kwa majina naitwa Bwana Abdalla Butuni, mwenyekiti wa jimbo la Kinondoni. Tupo hapa kwenye ofisi ya Dasi wilayani Kinondoni. Tumefuata baada kupata wito kwamba majibu yetu yametoka kwa siku ya leo katika ofisi ya Dasi, kwamba barua zetu kuhusiana na rufaa zetu leo kwamba zimepatikana. Hivyo basi tumefanya juhudi kama unavyoona hapa, wagombea wote wapo, wamefuata kujua nini kinachoendelea. Lakini baada kupata hizi barua, tukakuta majibu ni yale yale yaliyotengenezwa na wasimamizi wa chini kutoka mitaa, hatimaye na kata, na vile vile tunasema wilaya nayo yametokea ni yale yale. Kwa hiyo kinachosikitisha zaidi kwamba ukiangalia wasimamizi ndio wenye makosa makubwa kuliko wagombea. Wasimamizi ndio waliotoa hukumu kinyume hata na kanuni. Ukizingatia hukumu zote zinafanana, utaambiwa ukudhaminiwa na chama, wakati si kweli. Kuna muhuri wa chama katika barua zetu, kuna muhuri wa, kuna saini ya kiongozi wa chama katika barua zetu, lakini hukumu zilizotolewa kwa 90% zinafanana. Na hata majibu ya Dasi tuliyopata hapa, mfano ni huo huo. Haya ni masikitiko makubwa, kuonyesha kwamba CCM hawako tayari kabisa, wao pamoja na serikali yao, kuhakikisha upinzani nao unaingia katika miongoni katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sisi kwa mtazamo wetu kama vyama, tunaona kwamba uchaguzi umechafuliwa na uchaguzi haupo tena. Kwa haki hakuna, na hakuna atakayepata haki, kwa sababu si mwananchi ambaye alijiandikisha kwa ajili ya kumchagua kiongozi wake, wala si wagombea waliojitokeza kwa ajili ya kugombea. Hawa wote wamenyimwa haki na hakuna atakayepata haki katika misingi hii. Tunachoona kwamba ni heri CCM na serikali yake watangaze kwamba wao hawako tayari demokrasia katika nchi hii iwepo. Kwa maana hiyo, tunachoomba kwa umoja wa wananchi pamoja na viongozi wote wa chama mbalimbali vya upinzani, tutoe tamko la pamoja kuhusiana tarehe 27, nini cha kufanya. Tutawashauri baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali, wananchi, kwa sababu haya maumivu hayako tu kwa ajili ya vyama vya upinzani. Hii tunaweza kusema waliodhulumiwa ni wananchi wa Tanzania. CCM wanaona kama labda ni wapinzani ndio wamewakomoa, lakini kifupi wameikomoa demokrasia katika nchi ambayo inaweza ikatupelekea hata kuwa na uchumi mbaya kabisa katika nchi yetu. Tunaona awamu ya tano iliyopita, hatima yake leo watu wana maisha magumu, maisha mabaya kwa kuua demokrasia. Lakini leo tena serikali ya awamu ya sita yanajirudia yale yale. Kwa hiyo serikali hii ya CCM imekuwa ni kibri, haijali. Katibu mkuu wa CCM tuliona alitoa tamko ambalo hata sisi lilitupa amani, likatupa imani kwamba inawezekana tukarudi katika uchaguzi. Katibu mkuu anatoa tamko la kuachana na hizi tofauti ndogo ndogo ili turejeshwe tuingie katika uchaguzi, lakini kwa kiburi cha waziri wa TAMISEMI ameyarudisha yale yale kwa kutuadhibu watu ambao hatustahili kuadhibiwa. Adhabu ambayo inapaswa kuadhibiwa ni wasimamizi wa uchaguzi ambao walikwisha kuuchafua uchaguzi. Lakini cha ajabu, tumeadhibiwa sisi watu wa vyama na wagombea mbalimbali. Ushirikiano kupata juu ya jeshi la polisi mpaka sasa hivi hatujauona. Tuliouona baada ya kucheleweshwa kurudishwa kwa barua baadhi ya mitaa, tuliwaona polisi walikuja
na kuja kama kuwaleta wale ambao waliotudhulumu katika uchaguzi, ambao ni wasimamizi wa mitaa, kutugaia baadhi ya barua za kuletea yale mapingamizi waliotuletea. Kinyume cha hapo, hatujaona ushirikiano mwingine wote wa polisi. Inawezekana tukaupata kutokana na ushauri, na kubwa wao wanasikiliza ushauri vile vile kutokana kwa viongozi mbalimbali wenzao, viongozi na wananchi na wagombea. Watakapokusanya hayo, wanaweza wakatupa ushirikiano mwingine wote ambao unaweza ukakidhi na ukatufariji vile vile. Wito wangu wa mwisho kubwa, ninaloomba vyama vyote vya upinzani, tusiangaliane hichi chama labda sikipendi hichi hivi, tuwe kitu kimoja, tutoe tamko la pamoja. Kwa kuwa uchaguzi haupo tena, tusiwe na imani kwamba kuna uchaguzi. Kwa jina naitwa Ali Omari Juma, ni katibu ngome ya wazee mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mimi ninachotaka kukisema hapa kwa jioni hii ya leo, nimeshangazwa sana na barua zilizosomwa hapa zenye majina ya waliokata rufaa. Kuna mmoja katika wagombea wangu katika mtaa wangu mimi hakukata rufaa, lakini jina lake limesomwa hapa. Sasa najiuliza, ili jina lilosomwa hapa na mgombea hakukata rufaa limetoka wapi? Hii ni picha inakuja kwamba haya ni majina yaloletwa na wasimamizi wadogo kwenye vituo. Hayajasomwa hapa wala hayajafanyiwa, yani zile rufaa hazijafanyiwa kazi hapa. Na kama wamezifanyia kazi hapa hizo rufaa, watuambie. Mwisho ilikuwa ni leo saa 12, na saa 12 barua zinatolewa, wamezifanyia kazi saa ngapi? Hiyo moja. Lakini pili, mimi mwenyewe binafsi nimewawekea pingamizi wagombea wa CCM 6. Wameweka picha katika fomu zao. Kanuni ya 10 kifungu cha 3 kinasema kwamba fomu yoyote itakayorejeshwa kwa msimamizi wa uchaguzi ikiwa imejazwa fomu bila kufuata taratibu za uchaguzi, fomu hiyo haitotambuliwa na msimamizi wa uchaguzi. Wao waliweka picha katika fomu, mimi nikaweka pingamizi langu limetupwa, halikuwa na maana kwao, lakini ya kwao wanayofanya ni sahihi. Tunasema tena jamani, vyama vya upinzani vina haki katika nchi hii. Na sisi tuliingia katika vyama vya upinzani, tumeingia kwa sababu tunaona kuna mapungufu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama hamtaki, mnataka muendelee kugombea wenyewe Chama cha Mapinduzi, basi tangazeni na wengine nao wajue kabisa kwamba Tanzania chama ni kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Kinyume na hapo itakuwa ni kusumbuana na kupotezeana wakati. Neno langu la mwisho, ningependa kuwaomba viongozi wa vyama vyote vya upinzani, tarehe 27 kuwe na maandamano nchi nzima. Hili ndo neno langu. Tarehe 27 tuweke maandamano nchi nzima. Wao wapige kura, sisi tuko mtaani. Hili ndo neno langu la mwisho. Kwa jina naitwa Dominic Malukula Mkwelele, ni kaimu katibu wa Chadema kata ya Wazo, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti katika mtaa wa Kilimae wa Juu. Leo nimefika hapa kuanzia majira ya saa 10 kwa ajili ya kufuata rufaa yangu ambayo tuliambiwa ni majibu tunapewa leo kama wagombea, baada ya kutokulizika na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi, nami nikaleta rufaa yangu hapa. Lakini hatimaye siku ya leo nimepokea rufaa yangu pamoja na wagombea wenzangu wengi ambao tuko mahali hapa, na mimi nimepokea rufaa yangu ambayo inaniambia bado maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambayo aliyafanya na wao wameyabariki, ya kuwa sina sifa ya kuwa mgombea katika nafasi ya mwenyekiti. Na hii barua nadhani nitakuonyesha hapa. Kutokana na kauli za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunamwona katibu mkuu alisimama mbele ya vyombo vya habari akiwaambia Watanzania, akitangazia dunia kuwa yako matatizo ambayo ni madogo madogo ambayo yanaweza yakaachwa. Na mimi si bado nina ushahidi wa kutokuwa na hilo tatizo dogodogo, kwa sababu mimi katika mtaa wangu ninagombea mtaa wa Kilimae wa Juu, na katika presi zangu za nyuma utaona nilionyesha mimi niko mtaa wa Kilimae wa Juu, lakini wakaniambia nimegombea mtaa mwingine wa Kilimae.
Na hata hiyo document hawajanionyesha kama mimi nimegombea baada ya kuandika Kilimahewa juu nikaandika Kilimahewa. Hiyo document sijaiona. Na hata nilivoleta rufa yangu nilileta document ambayo mimi nilipewa katika zile form 3 na mimi nilipewa form 1 ambayo inanionyesha niligombea Kilimahewa juu. Yaani lile neno juu bado linaniondoa mimi kuwa mgombea halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tunaendelea kuona uongo wa Chama cha Mapinduzi katika taifa hili ukijidhihirisha. Viongozi ambao tunawaamini waongee vitu vya haki na vya kweli, lakini bado wanaongea vitu ambavyo si vya haki na vya kweli. Kwa hiyo bado tunasema Chama cha Mapinduzi hakina dhamira safi na taifa hili. Linataka kuingiza taifa hili katika maumivu makubwa sana. Bado ninaongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikirudia kauli zangu za nyuma za interview yangu nikimwambia Rais, hiki ambacho kinafanywa na TAMISEMI sio kitu ambacho ni kizuri, ni kitu kibaya sana katika taifa letu. Naona tunaenda kurudishwa katika taifa ambalo wanataka tuingize katika machafuko makubwa. Sisi vyama vya siasa tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Tupo kodi zetu zinatumika kwa ajili ya kuendesha uchaguzi hizi. Kwa hiyo niko hapa tukiendelea kuonyesha hisia zetu kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado ninamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aangalie viongozi wa dini wameongea, viongozi wa dini wanatoa matamko kwa taifa hili litaingizwa katika machafuko makubwa kwa Chama cha Mapinduzi kuzidi kutia pamba masikioni bila kutaka kusikia kilio cha Watanzania. Na kauli yangu mimi kama mgombea bado ninaendelea kusema mimi ni mgombea halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mtaa wa Kilimahewa juu. Hivyo basi kama ni mgombea halali bado ninajitambua mimi ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bado ninashikilia msimamo wangu huo kwa dokumenti yangu ambayo ninayo inanitambua mimi kama mgombea. Sisi mimi kama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, utaona sisi tulikuwa tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji watu ambao hawafungamani na chama. Utaona uchaguzi huu unasimamiwa na viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Watendaji wote ambao wanasimamia uchaguzi huu ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tunaona viongozi hata ambao wanakuja tunaleta rufaa zetu wote wanachaguliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utaona tunazidi kuhitaji uhuru wa hawa ambao wanasimamia uchaguzi huu wasifungamane na vyama vya siasa. Kama kweli CCM inahitaji uchaguzi huru na haki, tuliwaambia wasiwaingize watu ambao wana vinasaba vya Chama cha Mapinduzi, watu ambao wako huru kutoa maamuzi yao. Hawa ambao tunaona leo wanatoa maamuzi ni viongozi wa vyama vya siasa, ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona bado wanaendelea kukibeba Chama cha Mapinduzi, lakini bado tunawaambia kila kitu kina mwisho. Hii inaonyesha mwisho wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa lolote, kama mimi binafsi niko tayari kwa chochote, kuwa kile ambacho ninaona ni haki katika taifa hili tunakipambania sisi kama vijana. Mimi ni mgombea kijana, ninasema nitaipambania haki mahali popote, na ndio maana toka asubuhi tunaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Tunaendelea kusikiliza kauli za viongozi ambao tulitakiwa tuwaamini kwa kile wanachokiongea, lakini sasa tunaona kile wanachokiongea na kile kinachofanyika ni tofauti. Kwa hiyo na sisi kama vijana tutareact kwa sababu haya ni maisha yetu. Tunajua hii ni kodi nyingi ya Watanzania, sisi ambao tunafanya kazi maeneo mbalimbali tunalipa kodi kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa ukweli na uwazi. Lakini hapa saizi tunaona hivi vitu vinafanyika kama maigizo. Haya ni maigizo ambayo tunaletewa katika taifa letu. Kama uchaguzi hamna, ndio maana tunasema basi tuwe na chama kimoja cha siasa, basi tujue ni hicho. Lakini tunaweza tukawa tunaletewa picha ambayo inatumia gharama nyingi za Watanzania ambazo hazina tija kwa taifa letu.